Olada. Olha já dal coisa já vieram pegar sim. Olha já. Aí ele pegia. Aí de onde? Ah, Nicobez. Fica aí, acha na mamá, fica aí. Ah, wazi. Kona uradi. Pitia pale kwa baba kevu ni kuje na kanini. Hako, basi, hapo sawa. Haya. Uwe, kona uradi. Ah, ni ajani wa ndugu? Ala kwambia, mnafikiri ati yao ni nini? Ayo kula wakati kilo, mambo itaenda na mlenda. Ala, nalake wanatukalia sana. Sisi yule nakanga na mlenda. Ala, tuko na mlenda hii. Kidoko bibi na kwambia, yo, beb. Tumechoka hata na mabeb. Hayo kuna mangoka. Achana na kina Jonte. Akija pande hii unakuja unapata kina Pita. Wala mambo inaenda sawa. Hayo ndugu. Wazi. Nawe. Umetoka kwa nyumba umetuacha huko umekuja kujisimamisha hapo kujiongelesha hapa hivi. Ujetuachia breakfast, lunch ujatupea, na pia supper ujatupanga. Alafu nakuja hapo kujiongelesha hapo vitu zako za ujinga. Ala nataka usikie hivi mama. Akili ati niyo nini? Hivi ziko hapa kama mjinga. Na ni nini na ujetuachia chakula? Wewe tulia, mimi nakwambia kila siku wewe tulia. Moja kwanza baba ingia, pesa ya baba ijaingia kwa account. Nini baby? Hiyo pesa yote kwanza ikikuja, unasikia? Hata mimi mbeba nguo ya uda hapa na kuja kuniambia leo nini? Sasa baba ikiingia kwa account hiyo yote itakuanga yako. Wewe unajipanga na? Unajipanga nayo. Unaona mimi na kuanga na uradi. Wewe jikalisha hapa na uzembe unategemea pesa za baba. Wewe unajua ni lini ataingia? Kwani itakaa nje mpaka hiyo siku? Na acha kuongea mbaya. Wewe unajua sikia baba atakupatia 6000. Wewe acha uzembe ndio utafute chakula kitu. Wewe pia wewe unashinda hapo wewe. Kishinda hapo kwani utashinda nyango nyumba? Tunaniambia ngao mmepangwa. Tunaniambia ngao mmepangwa na uda. Mmepangwa mama mmepangwa mmetengewa pesa. Sio ndio mtakuta kuja. Sasa wewe unategemea pesa sababu unajua zitakuja nini? Ah wewe. Wewe nawe. Wewe usinianzishie msirani asubuhi mama. Wewe enda kwa nyumba baba. Wapi ni kuanzishia? Ado tuletee chakula kwa nyumba bure mimi. Yaani unataka mpaka huko, unakuja mpaka kwa base. Ha? Mali mimi uko na kina Jonte. Wewe unakuja kunichandikia. Sasa Jonte ndo wakina nani? Ah wewe ningoje kwa nyumba wewe. Yaani ngoje kwa nyumba. Utatoka hapa mimi nitoka hapa. Si mimi nauliza pia. Kwani mimi nakula? Na ni nini hizo unatafuna kama mbuzi? Ah, hii ni kutangamsha akili mani. Hii ni kutangamsha akili. Kwa nini usikangira hada nini wewe? Ha? Wewe. Ah, wazi ndugu. Ani wewe usikangi lugha. Nikishika lugha. Wewe fanya hivi. Fanya hivi mama. Ah, hata kuongea mbaya. Hii ni kutangamsha bongo. Hata kuongea mbaya. Fanya hivi mama. Wewe ingia tu mu hivi. Afuta tutaweza ile kitu iko bwana. Acha mambo mengi. Nini? Baba hata baba ikie. Baba ingie mambo inakuwa sawa. Mabakia siku kidogo. Baba anaingia. 6000 yote itakuanga yako. Acha uzembe ndio ufanye kazi. Nikienda kwa nyumba hivi narudi huko nikupata hapa tafadhali ni baya sana. Aje ongeleze wewe. Hey. Nakula mgoka. Kwani kula mgoka na kula pesa yako? Eh hey, wanawake pia waendange kazi saa nyingine. Mbona ukija unijikalia? Wembe huko wewe. Baada nitoke kwa wewe kuja mbaga kwa bezi. Sasa sitatulia na Jonde kwa amani. Atoleka huko. Eh. Hey.